Tumwinue Mungu, tumutukuze Mungu, tumwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu mkuu ambaye anatenda na ambaye ako na rehema mingi. Nataka tuingie katika neno la Mungu, naye Mungu atatubariki katika jina la Yesu kwa sababu Mungu ametupa hii siku njema na siku mpya ili tukamwabudu na tukamwinue. Maana sio kawaida kulala na kuamuka, ni kwa baraka za Mungu, ni kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo wacha tuanze na Mungu asubuhi ya leo na ili tumalizie na yeye. Ikiwa hawezi kuanza na Mungu, hawezi kumalizia na yeye. Kwa hivyo wacheni tumpe Mungu nafasi ili tuingie katika neno la Mungu. Nataka tuombe ili tushiriki tuingie katika neno la Mungu, naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Mahali popote unalisikia, ninakuarika unipe masikio yako uyape kwa Mungu, yasikie vile Mungu atakavyo kunenea siku ya leo, atakavyo kuambia, ndio ukaweze kushika katika jina la Yesu. Wacha tushukuru na tuombe. Baba Mungu wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuja mbele zako tukisema hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa sababu ya hii siku ambayo umetupatia Jehova. Jina lako lisifiwe, jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe, upatiwe sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova. Sasa tunakuomba Mungu wa mbinguni, ukaanze kutunenea Jehova siku ya leo, maana umetupa Jehova. Na ukaanze kutuongoza kwa rehema zako. Neno lako linasema ya kwamba hatutaishi kwa mikate, bali tutaishi kwa neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Kwa sema kwamba neno lako likija lazima litekeleze kilichofanya litumwe Jehova. Ukasema ya kwamba haiwezi kupiga mawe, bali lazima ikafanya kazi yake. Wewe Mungu wa majeshi, kuomba ukaanze kwa kunenea watu wako na kupanda mbegu ya ukweli ndani yao na kuipalilia Baba na kuifanya imee katika jina la Yesu. Jehova tunakuabudu, Jehova tunakuinua, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Kila maroho zote za discouragement, maroho zote bona za confusion, na anga ambayo inafugwa ya giza, naifugua katika jina la Yesu. Natakasisha anga, takasisha siku katika jina la Yesu kwa utukufu wa jina la Bwana. Baba nafunika hii neno kwa damu ya Yesu, anaomba ufunuo na hekima katika jina la Yesu, naomba hata tuamini. Amina, amina. Yes, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote uliko, na kusalimu katika jina la Yesu. Mathayo 25. Tunaweza kuanza pale 14. Mathayo 25:14. Neno la Mungu linasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa moja talanta tano, na talanta mbili, na moja talanta moja, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule alipopokea talanta tano, akaenda akafanya biashara nazo, akapata faida talanta nyingine tano. Vile vile yule mwenye mbili, yeye naye akapata faida na nyingine mbili faida. Lakini yule alipokea moja, alikwenda akafukua chini, akaizika chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, akaja bwana wa watumwa wale,
akafanya hesabu nao. Akaja yule alipokea talanta tano, akaleta talanta zingine tano, akisema, Bwana uliweka kwangu talanta tano, tazama talanta nyingine tano zilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa wangu, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Haleluya. Hebu sikia neno la Mungu. Biblia inatuambia kwamba kama jinsi vile vile huu ni mfano wa biguni ambao ulipeanwa na Yesu. Kamwambia kwamba kulikuwa na mfanyikazi mmoja, kulikuwa na tajiri mmoja ambaye alikuwa anasafiri. Na huyo mtu mmoja akawachia pesa zake ama shilingi zake ama talanta zake, akawachia talanta zake watumwa wake. Moja akawachiwa mbili, mwingine akawachiwa tatu, mwingine tano. Wakaambiwa kwamba wazifanyize kazi, atakaporudi ziwe zimezaa. Akawapatia talanta ya kwamba ukapatiwa moja, mwingine mbili, mwingine tatu na mwingine tano. Na akasafiri. Na wakati ambapo alirudi, akakuta wengine wameongezea talanta juu ya ile talanta, yani wameifanyisa kazi. Na wengine wao walikuwa wamezika, waliona kwamba yule tajiri ama yule mtu atafaidika sana, maana alikuwa amempatia moja, sasa anataka ingine moja. Ikiwa ulikuwa umepatiwa mbili, unatakikana zingine mbili. Ikiwa ulikuwa unapatiwa tano, unatakikana zingine tano. Yani unatakikana uwe na mazao, unatakikana utoe uzae matunda, uzae matunda ama utoe faida katika ile talanta ambayo ulipatiwa. Dogo yangu, kaka yangu, neno linasema ya kwamba yule ambaye alikuwa na tano akawa na kumi, yule alikuwa na tatu akawa na sita zikiwa zote. Yani yeye alifanyisha ile kazi, alifanyisha kipawa chake kazi, alifanyisha ile talanta yake kazi, alifanyisha kazi na akazaa na akapata faida. Kwa hivyo yule mtu, yule mfalme alipokuja alifurahia sana, na hapo ndipo akasema vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika ufalme wa Bwana wako. Ndugu yangu wapendwa, umepatiwa talanta na Mungu. Wakati ambapo uliingia dunia hii, ulipatiwa talanta. Mtoto huu anazaliwa akiwa na talanta ndani yake, akiwa na kipawa, akiwa na kazi ya kufanya. Sio bali ni kazi ya wanadamu, bali ni kazi ya Mungu. Wakati ulizaliwa, ulipatiwa hiyo kazi ya Mungu, na ukapatiwa talanta, ukapatiwa kibali, ukapatiwa kipawa. Sasa hiyo ndio talanta. Sasa hiyo talanta inatakikana izae matunda. Usiwe kama yule mtu ambaye alienda kuificha, alienda kuficha talanta yake, haikuwa na matunda. Bali uwe kama wale watano, kama yule mtu ambaye alifanyisha talanta yake kazi. Na ili mfalme akija akaweze kusema, mtumwa mwema na mwaminifu,
Ulikuwa mwaminifu kwa machache. Sasa nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Maana haukulala. Katika kazi ya Mungu haukulala. Katika kutembea na Mungu haukulala. Bali uliamuka na kufanyisha kilicho ulipopatiwa na Mungu kazi. Maana wakati wa mfalme unakuja, wakati wa malipo, ulichopanda ndicho utakacho kuja kuvuna. Na mtu atalipwa kulingana na matunda yake, ama kulingana na kazi yake. Mtu wa Mungu, ulipatiwa kipawa na Mungu, lakini wewe unazika chini, yani unaiweka chini, unazika. Kwani hamjui ya kwamba kufa, Yesu alipokufa katika msalabani, alikupatia kipawa cha wokovu, ili wote watakao muona, watakao musikia, watakao muamini wataokolewa. Ukapatiwa kipawa cha wokovu, na huo wokovu wako unahitajika uwe na matunda. Mungu anahitaji matunda katika wokovu wako. Mungu anahitaji matunda katika mwenendo wako. Mungu anahitaji faida. Faida katika maisha yako. Ewe msichana, ewe mama, Mungu anahitaji faida. Ni faida gani ambayo uko nayo katika ufalme wa mbinguni? Ni faida gani ambao unafaidisha Mungu nayo? Kijana, wewe baba, kuna faida Mungu anataka, anakuhitaji. Hiyo kipawa ulionacho, hiyo talanta ulionacho, hiyo kitu ambao umeweka ndani yako, ambao sio wote wako na hilo jambo. Mungu anahitaji faida juu ya maisha yako. Maisha tunayo, tulipewa bure, lakini hautatoa bure. Unahitajika faida. Ulipewa bure kipawa, ukapewa bure hiyo talanta, lakini Mungu anahitaji faida kwako. Sasa ulichopewa, ikiwa ulipewa mbili, unahitajika uwe na zingine mbili. Ikiwa ulikuwa na tano, unahitajika ingine tano. Faida ni gani ambao umeleta katika kwa Mungu? Ni faida gani umeleta katika maisha yako? Ni faida gani ambao umeleta katika Mungu? Unaamuka asubuhi, unarudi mchana, unarudi usiku, unashinda ukifanya kazi, lakini je, unajifaidisha tu ndio na kazi yako? Lakini ni faida gani ambao Mungu atapata kwako? Maana Mungu ataangalia faida ya pesa. Mungu ataangalia faida ya kufanya mambo ya dunia hii. Bali Mungu ataangalia faida ambayo inafanya watu waokolewe. Faida ambayo inamtukuza, inajenga ufalme wa mbinguni. Mambo ambayo ni ya mbinguni. Biblia inatuambia tusiwe watu wa kuangalia mambo ya duniani, bali wacha tuangalie mambo ya mbinguni. Unasaidia mbinguni na nini? Mienendo yako, kuongea kwako, kufanya mambo yako, unasaidia mbinguni namna gani? Ni watu wangapi ambao unavutia katika huo ufalme wa mbinguni? Ni watu wangapi ambao umeingiza katika huo ufalme wa mbinguni? Ni watu wangapi umepeleka kwa Yesu? Ni wapi wangapi ambao wamejua kweli? Umemtukuza Mungu na njia gani? Ni faida gani ambao umeleta katika Bwana Yesu? Ama wewe ndiye unafanya Yesu alie? Ama wewe ndiye unafanya Yesu ateseke kwa sababu umeleta hasara katika ufalme wa mbinguni? Umeleta hasara katika Mungu, katika hata kanisani. Mungu anasema
Mungu anahitaji uwe na matunda. Anahitaji faida. Faida yako. Maisha umepatiwa inahitajika. Mwili umepatiwa unahitajika uwe na faida. Nini umetendea Mungu? Nini umefanyia Mungu? Ni matendo gani umetenda? Angalieni mtu mmoja ambaye aliyekuwa anaitwa Ezekia. Wakati alikuwa anataka kukufa, Mungu alimkumbuka, naye akakumbusha Mungu ile faida aliyofanya katika ufalme wake. Akakumbusha Mungu mambo mazuri alifanya, yakamtukuza Mungu, yakampendeza Mungu. Naye Mungu aliposikia, akakumbuka ile kitu yule Hezekia alikuwa anafanya, Mungu akamuokoa, akamuongezea masiku. Hebu niulize, wewe unaweza kuongezewa masiku na Mungu? Mungu akikwambia ya kwamba siku yako imefika ya kukufa, ni nini ambayo unaweza kunena mbele yake? Nini unaweza kumkumbusha? Mungu anaweza kupendezwa na kazi yako. Je, ni faida gani anaweza kutoa kwako? Anaweza kukusamehe kwa sababu ya ile faida. Anaweza kukuongezea masiku kwa sababu ya ile faida. Ile kitu ambayo unafanyia Mungu ni gani? Ni gani kitu ambayo unafanyia Mungu? Maana Mungu anahitaji matunda. Watu waliitwa na talanta, ukapatiwa talanta, ukapatiwa roho yako, ukapatiwa kipawa, ukapatiwa hata uhai. Lakini hauna faida, bali ni hasara unafanya. Manake mwili wako unahitajika utumikie Bwana. Mwili wako unahitajika usifu Mungu. Lakini sasa wewe ni mtu wa hasara. Mwili wako ndio unatumia, unatumia vibaya kwa njia ya hasara. Yaani unatumia huo mwili wako vibaya. Kukunywa pombe, kulala kwa mitiro, kwa mitaro, kuvuta bangi, kutukana na, unatumia huo mwili wako vibaya. Mambo kama yale yanaleta hasara. Hakuna mafaida uko nayo. Hakuna faida ulio nayo. Na ndio maana yule mfalme hata kupokea. Neno linasema ya kwamba wale ambao watakuwa wamefanyisha faida talanta zao, wale ambao watakuwa wamefanyisha kazi hata mili yao kumtumikia Bwana, wokovu wao utakuwa na matunda. Ndugu yangu, neno linasema watakuwa wamebarikiwa. Wale watakuwa waaminifu. Mwaminifu mwema. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, na utaingia katika furaha ya Bwana wako. Lakini ikiwa hautakuwa mwaminifu na ile kazi Mungu amekupatia, ile wokovu umepatiwa, hiyo mwili umepatiwa, haujakuwa mwaminifu na Mungu, sasa hautaona mafaida, bali utatupwa katika gizani kule kwa moto. Mahali kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ndugu yangu, umepatiwa kibali, umepatiwa talanta, umepatiwa kipawa, umepatiwa kazi ya kufanya, umepatiwa kitu fulani ambao unafaa kufanya na Mungu. Lakini je, wewe ni mwaminifu? Wewe ni mwaminifu? Wewe ni mwaminifu kiasi gani? Ni faida gani umeleta mbele za Mungu? Ni watu wangapi ambao wamekuja kwa Yesu, wamesongea Yesu? Ni watu wangapi ambao wameokolewa? Ni watu wangapi ambao wamesikia ushuhuda wa Yesu? Ni nini umetendea Mungu? Haleluya! Mungu anasema lazima kuwe na faida ndani yako. Manake Mungu ni Mungu wa matunda. Na kama vile Mungu alivyo, anahitaji tuwe na matunda katika kila kazi tutakayofanya. Maana mtu wa Mungu, wewe ni mkulima, wewe unafuga wanyama,
Hata unafunga kuku, unafunga kondoo, unafunga hata wanyama wengi sana wa nyumbani na ng'ombe. Sasa ikiwa ya ni mkulima, mkulima wa ng'ombe, mkulima wa kuku, ikiwa hizo kuku zako hazina mayai, hazi kupati faida, hizo kuku lazima utazimaliza. Ikiwa ng'ombe hakupati faida, hatoi maziwa wala hazai, huyo ng'ombe huwa unauza. Ikiwa uko na mbuzi na hiyo mbuzi haizai wala hakuna hata kukamuliwa, hiyo mbuzi unachinja, unakula ama unauza, maana haina faida. Kwa sababu ya nini? Watu wanataka faida. Unapolima unataka faida. Hakuna mtu anaweza kuchukua jembe yake aende forest kulima, aende kulima kwa shamba pasipo na faida. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi aende aajiriwe lakini hakuna faida, hakuna malipo. Hiyo sio kazi. Hakuna mtu anaweza kutosheka na kazi kama zile ambazo hazina faida. Sasa ikiwa wewe mwenyewe hauwezi kufanya kazi bure, lazima unataka faida, lazima unataka mazao. Ukipalilia mahindi unataka mazao, ukipalilia viazi unataka mazao, ukilima ng'ombe hata kuku unataka kuona mayai, unataka faida. Hivyo ndivyo Mungu alivyo na yeye. Mungu alikupatia utajiri, Mungu alikupatia kipawa, Mungu alikupatia wokovu. Anahitaji kuona faida katika maisha ni mwako. Maisha ambayo unaishi sio maisha yako, bali ni maisha ya Mungu. Ni maisha ya kumtukuza Mungu. Ni maisha ya kumuinua Mungu. Maisha yako inahitajika faida. Sio kujifaidisha na raha za dunia, na pombe na sigara, na miraa, na wanawake, na wanaume. Sio kujifaidisha na mambo ya dunia, bali Mungu anahitaji faida ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako, ya kwamba utumikie Mungu, ya kwamba umfanyie kazi. Maana anasema ya kwamba yule ambaye alikuwa amepatiwa talanta mbili anahitajika kazi ya kufanya, aongezee zingine mbili. Yule wa tano aongezee zingine tano. Mungu huwa ni Mungu ambao ni wa matunda, Mungu wa mazao, Mungu wa mavuno. Mungu anahitaji mavuno katika maisha ni mwako. Matunda yako unayotoa, unayotoa, hiyo matunda unayozaa lazima iwe takatifu. Maziwa yenye matunda yenye haki, matunda ya utakatifu, matunda ya unyenyekevu. Mungu anahitaji uwe mwaminifu katika ile maisha umepatiwa na Mungu, na utii neno lake. Hiyo ndio kuzaa matunda mema. Wengine walipatiwa kazi, wengine wakapatiwa kibali, wengine wakapatiwa sauti wawe waibaji. Hiyo kuimba kwako unahitajika umutumikie Bwana na uwe na faida. Maana ulipatiwa sauti, ni faida gani ambayo uko nayo ambayo utapeleka mbele za Mungu? Wengine wakapatiwa uchungaji, wakaitwa kama wachungaji, wengine wakaitwa kama waombaji, wengine wakaitwa kama wasaidizi, wengine wakaitwa na wao wafanye kazi ya Mungu, hata kama ni kazi ya kuosha kanisa, hata kama ni kazi ambayo ni ya kupanga viti, hata kama ni kazi ya kwenda kuangalia wajana na mayatima. Wengine wakabakiwa pesa. Mungu anahitaji uwe mwaminifu katika ile kitu ambao alikupatia. Maana anasema ya kwamba wakati utakuwa mwaminifu na kilicho kidogo ambacho ulipatiwa, Mungu atakufanya uwe mkubwa wa wengine na utaongezewa
taradhi zingine na hata utaingia katika ufalme wa mbinguni. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Maana ulikuwa mwaminifu na kile kidogo ambao ulipatiwa, basi ukawa mwaminifu, naye Mungu akakubariki na akakuongezea. Ndugu wapendwa, ikiwa nyinyi sio waaminifu na Mungu, basi mnataka aje Mungu amwaminie mambo makubwa? Ikiwa hauwezi kuwa mwaminifu na kile kidogo ulipatiwa, hiyo mwili ulipatiwa, lakini wewe sio mwaminifu na hiyo mwili, unaifanyisha kazi baya baya, mambo ya uasherati, mambo ya usizi ndio unafanyisha mwili yako, ulevi, kujiduka madawa, mambo mabaya ndio unafanyisha hiyo mwili yako, haujakuwa mwaminifu na hiyo mwili, Mungu hawezi kukupa, Mungu hawezi kuibariki, hawezi kubariki hiyo kazi ya mikono yako. Haikiwa wewe sio mwaminifu, lazima uwe mwaminifu ili Mungu akaweze kukubariki na hata kukupatia, kukuaminia zingine nyingi. Maana alisema ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Wakati unakuwa mwaminifu, Mungu anakuaminia mambo mingi. Kama hawezi kuwa mwaminifu na kile ile moja umepatiwa, utakuwa mwaminifu na mbili? Hawezi kuwa mwaminifu na mbili. Kama haukuwa mwaminifu na moja, hawezi kuaminiwa, hawezi kupewa kumi. Kama haukuwa mwaminifu na tano, hawezi kupewa milioni, hawezi kupewa milioni moja. Ikiwa haukuwa mwaminifu na hiyo elfu moja, na Yesu akawaambia ya kwamba ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Sikia, wakati wewe ni mwaminifu na kile kidogo Mungu amekupatia, Mungu anakuaminia mambo mengine mingi, kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu. Lakini ikiwa wewe sio mwaminifu, unapatiwa hiyo kipawa, unaitumia vibaya, Mungu hawezi kukuaminia na vipawa zingine, hawezi kukuongeza. Unapatiwa haya maisha, umepatiwa miaka tano. Sasa wewe hawezi kuwa mwaminifu na hiyo miaka tano, unakuwa mjeuri, unakuwa mtu wa hasara, kuleta hasara, mtu ambaye hana faida. Naye Mungu anasema sitakupatia hata miaka kumi. Ikiwa haujakuwa mwaminifu katika miaka tano, miaka kumi ndio nitakupatia, hata kuongezea miaka, maana wewe sio mwaminifu. Watu wa Mungu, wacheni tuwe waaminifu. Wakati wewe ni mwaminifu, Mungu atakuaminia, Mungu atakuaminia na Mungu atakupatia mingi kuliko hizo. Mungu atakupatia mingi kwa sababu umekuwa mwaminifu na kidogo. Na kwa sababu ulikuwa na kidogo, Mungu akuongezee kwa sababu umekuwa mwaminifu. Angalia ndugu yako, kaka yangu. Mtu anapofanya kazi ambayo ni ya uchungaji, unapatiwa kondoo mbili, unaambiwa chunga hiyo kondoo mbili. Ikiwa utakuwa mwaminifu na kondoo mbili, Mungu basi atakupatia ingine kumi, atakuongeza, maana umekuwa mwaminifu na hawa wachache. Sasa utawaangalia vizuri. Lakini je, ikiwa hauwezi kuwa mwaminifu na kondoo mbili, yani ng'ombe wawili, hauwezi kuwa mwaminifu na ng'ombe wawili, uwachunge vizuri, uwape maji, Mungu hawezi kukuamini, hawezi kukupatia zingine mbili, hawezi kukupatia ng'ombe mingi, maana haujakuwa mwaminifu na zile chache ambazo uko nazo. Iwe ni waaminifu. Ukiwa mwaminifu, Mungu
atakubariki. Ukiwa mwaminifu, Mungu atakupeleka katika hiyo hatua ingine. Watu wengi wamekaa katika maisha ambayo ni ya chini kwa sababu walizika talanta, walizika vipawa, walizika wokovu wao. Watu wamekaa katika shida, vijana wako katika shida kwa sababu walizika talanta, talanta na vipawa ambavyo walipatiwa na Mungu. Ukazika wokovu wako, ukazika wokovu wako, ukawachana na kumtumikia Mungu, ukafunga Biblia, ukafunga hata kwenda katika kanisani, ukafunga huduma, ukafunga maombi, ukafunga kumuimbia Mungu, ukawachana nayo, ukasema mimi nimekafunga. Sasa ukawa wewe sio mwaminifu. Mungu anasema kwamba ikiwa utakuwa mwaminifu na kile kichache nimekupatia, basi nami nitakuongezea na nitakufanya uongezeke na pia urithi katika ufalme wa mbinguni. Ikiwa hauwezi kuwa mwaminifu na pesa ya mwingine, Mungu hawezi kukuaminia pesa zako mwenyewe. Ikiwa unakosa kulipa mtu shilingi 100 ambayo ni yake, unakosa kuwa mwaminifu na hiyo 100. Na je, ukipatiwa 1,000, Mungu hawezi kukupatia 1,000? Maana hata hiyo 100 ni shida kwako, ni shida kwako, wewe sio mwaminifu. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anahitaji tuwe watu waaminifu katika mambo yote tunayotenda. Maana uaminifu utafanya Mungu akuongezee, utafanya Mungu akuinue, utafanya Mungu akubariki, maana umekuwa mwaminifu. Iwe ni watu ambao ni waaminifu katika kazi ya Mungu, watu ambao wanatii Mungu, watu ambao wanazaa matunda mema, matunda ya uhaki, matunda ya utakatifu, matunda ya kutubu, matunda ya kunyenyekea. Na ili Mungu akawabariki na akawaongezee. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mungu alikupatia hiyo kipawa ili ukaweza kujaribiwa na hiyo kipawa. Kunao watu ambao wataambiwa kule mbinguni, wewe nilikuita na nikakupatia wokovu, lakini haukujali, bali haukunifanyia kazi na hiyo kipawa na talanta nilikupatia. Ulikuwa unatumbuiza wanadamu, ulikuwa unatumbuiza mwili wako na kufurahisha mwili wako na tamaa za macho yako. Sasa hiyo kipawa itakuelekesha motoni. Mwingine akapatiwa huduma. Huduma yako haikuwa huduma yangu. Hiyo huduma ilikuwa ufanyie Mungu kazi kwa njia yako mwenyewe. Nawe ukaenda kukalia huduma na ukazika, ukaiweka chini, ukaizika chini. Nawe utakuja kuhukumiwa ni faida gani ambazo umeleta katika ufalme wa mbinguni. Ni watu wangapi ambao wamesogea Yesu? Ni kondoo wangapi ambao umeleta katika ufalme wake Mungu? Ni watu wangapi umesaidia? Ni kitu gani ambacho umetenda? Mungu atakuja kukuhukumu, na wengi watatupwa jehanamu kwa sababu walipatiwa uhai wakatumia vibaya, walipatiwa mili yao wakaipatia vibaya. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Umepatia hiyo mwili yako, utukuze Mungu, umwabudu Mungu, umupe sifa, umutumikie Mungu. Hiyo miguu yako ni ya kutumikia Mungu. Hiyo miguu yako sio ya kuenda kwa shangaa. Hiyo miguu yako
sio ya kwa sio ya kuamuka asubuhi na kwenda kutafutana na pombe. Hiyo mdomo yako sio ya kuamuka asubuhi na kwenda kutafutana na bangi. Hiyo macho yako sio ya kutembea tembea ukiangalia na ukitamani wanadada na wamama. Hiyo macho yako sio ya kutazama pornography. Hiyo macho yako ni ya kutazama neno la Mungu na kumtukuza Mungu na kumwabudu. Wakati wa hukumu, kila sehemu ambayo uko nayo ya mwili itasimama na itahukumiwa kama ilikuwa inaleta faida. Hiyo ulimi umepatiwa ilikuwa inaleta faida ama ilikuwa inaleta hasara? Hiyo ulimi umepatiwa, ulimi uko nayo, ulipatiwa uongee na umuimbie Mungu, uongee mambo mazuri, mambo ya kupendeza, mambo ya kumtukuza Mungu ambayo inampendeza Mungu. Lakini ulimi wako unautumia vibaya, kudanganyana, kutukanana, kuleta hata vita. Umetumia huo ulimi kuvunja hata doa za watu, kuvunja maisha ya watu. Unatumia hiyo ulimi yako. Hiyo ulimi yako haina faida. Hiyo ulimi yako ni hasara tupu. Hiyo ulimi yako imekuwa ni hasara tupu. Maana wewe haukuwa, maana wewe hauni hasara kwako. Wewe ni hasara katika ufalme wa mbinguni. Maana ulipewa talanta lakini haukuitunza. Ukaenda ukaikalia, mwingine naye akaenda na akaificha, hakufanya kazi ya Bwana. Dogo yangu, kaka yangu, neno linasema ya kwamba, kwa maana basi yule ambaye alikuwa na talanta halafu hakufanya hiyo talanta, naye yule mtu akasema, yule mfalme akamnyang'anya na akapatia mtu mwingine hiyo talanta, naye yule akashikwa na akatupwe kule katika moto ya milele na milele. Yesu akasema hivi, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tere, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyaganywa. Na mtumwa yule asiyefaa, mtumwa yule ambaye hakuwa na faida, mtupeni bali katika giza la nje, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga na meno. Hukumu kwa mataifa. Hey, hebu sikia. Yule ambaye mtumwa, yule ambaye alipatiwa talanta, akapatiwa wokovu, ukapatiwa uhai, ukapatiwa hiyo mwili yako, lakini haukuwa mwaminifu na hiyo mwili, ulikuwa unajiburudisha katika mambo ya dunia, basi utanyaganywa, utanyaganywa hata kile ulikuwa nacho, basi utatupwa katika kule kwa giza, kule kwa kilio na kusagamoe meno. Maana haukuwa mwaminifu. Ndiyo ninakwambia kwamba kitu chochote uko nacho, Mungu atakuja kukihukumu. Kipawa chote, kazi yote umepatiwa, position yote uko nayo, responsibility yote uko nayo, utakuja kupatia na hesabu. Ni kama umekuwa mwaminifu na hiyo kazi umepatiwa. Maana ukikosa kuwa mwaminifu, hakuna vile Mungu atakubariki na akuongezee. Utakuja kufanyiwa test. Yaani utakuja kujaribiwa na kile kipawa ambao umepatiwa na Mungu. Umepatiwa wokovu ndio. Umepatiwa hilo neno ndio. Je, umefanyisha hiyo neno kazi? Umesikia injili ndio. Hiyo injili umesikia ndio. Je, umefanya nini katika kwa hiyo injili? Uko na faida gani? Utazaa matunda. Matunda kupitia injili. Utazaa matunda kupitia hiyo kipawa ambao uko nayo. Watu waliitwa wakapatiwa vipawa mbalimbali. Vipawa za kusifu. Vipawa za kutumikia Mungu. Lakini wakazizika, wakaziweka chini, wakakalia, wakalalia vipawa. Wengine wakazifuga, kama vile unafuga duka yako,
Unasema umefunga, unafunga hiyo kipawa, unafunga hiyo huduma, unafunga hiyo kazi. Wewe utakuja kuhukumiwa. Maana haukuwa mwaminifu na kile ulipewa. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo. Mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa. Kila mwenye faida atapewa na kuongezewa tere. Lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Sikia. Hata kile ulicho nacho utanyang'anywa. Maana umepatiwa lakini umekosa kufanya kazi ya Mungu. Hapo ndipo utanyang'anywa hata roho yako. Maana hauna kitu, hauna faida, hata kunyang'anya na kutupe motoni. Kwa sababu hauna faida katika ufalme wake Mungu. Iweni waaminifu, watu wenye faida katika ufalme wa Mungu. Fanya kitu katika dakika hii. Kazi ya Mungu ni mingi. Kazi ya Mungu ni mingi. Kuomba ni kazi ya Mungu. Kusoma Biblia ni kazi ya Mungu. Kusaidia ni kazi ya Mungu. Kunena neno ni kazi ya Mungu. Kusifu ni kazi ya Mungu. Kazi ni mingi sana ambazo Mungu ametupatia. Hata talanta ni mingi, vipawa ni mingi. Ni wafanyi kazi hakuna. Nifa wafanyi kazi hakuna. Wakufanyia Mungu kazi. Ndugu yangu, kaka yangu, Mungu anasema anahitaji kuona matunda katika maishani mwako. Anahitaji kuona mazao katika maishani mwako. Ni mazao gani ambao umetoa? Ni mazao gani ambao utatoa? Ni faida gani ambao umefikisha hapa? Uliokoka ndio miaka 10 iliyopita, lakini hauna matunda, yani hauna faida. Biblia inasema ya kwamba kila mti ambao hautoi matunda mazuri, hauzai matunda mazuri, utakatwa na kutupwa motoni. Uliokoka ndio lakini hauna matunda. Nasema unajua Mungu lakini hauna matunda, hata hauna faida katika ufalme wake. Pesa uko nazo lakini hizo pesa zako ni za kukunywa na kujivinjari na wanawake na wanaume. Lakini hauwezi kusaidia katika njia ya Mungu. Hauwezi kusaidia hata kujenga kanisa. Hauwezi kusaidia hata kusaidia mawajane na mayatima. Hauwezi kusaidia hata kununua Biblia. Hauwezi. Hauwezi. Kwa sababu wewe umekuwa mtu ambaye ni mjeuri, haujakuwa mwaminifu. Kama ni utajiri ulipatiwa, Mungu anataka uwe mwaminifu. Kama ni baiskeli ulipatiwa na Mungu, Mungu anataka uwe mwaminifu na hiyo baiskeli. Kama ni pikipiki, Mungu anataka uwe mwaminifu na hiyo pikipiki. Ili ukiwa mwaminifu, naye atakubariki na gari. Lakini unaweza kuaje? Hauko mwaminifu na baiskeli. Hauko mwaminifu na baiskeli. Mungu atakuaminia gari namna gani? Ama atakupatia pikipiki namna gani ikiwa haujakuwa mwaminifu na kile kidogo na baiskeli? Iweni waaminifu na kile mumepatiwa na mushukuru na mukifanyishe kazi, ili mfalme ambaye ametupatia hizo vitu vyote vizuri akija afurahie, akuongezee vingine na akupatie maisha ya milele na milele, uzima wa milele na milele. Angalieni ndugu wapendwa, tunahukumiwa kwa ile matunda tunatoa. Tutahukumiwa kwa ile kipawa na talanta yote ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu hakuumba watu bure. Usiseme hauna talanta, usiseme hauna kipawa, usiseme hauna kazi. Mungu hakuumba watu bure. Alipokuumba alikupatia kazi. Lakini sio kazi ya kujiburudisha. Kazi ya kupendeza mwili. Kazi aliyokupatia ni ya kupendeza Mungu, kumtumikia na kumsifu yeye.
katika chochote utakachotenda. Angalieni kwa Biblia vile Mungu alivyokuwa akijaribu Daudi. Alikuwa mwaminifu na akajaribiwa, akaonekana alikuwa mwaminifu na zile kodoo za baba yake ambao alikuwa amepatiwa. Alipatiwa kodoo na baba yake Daudi, akawa anazichunga na alikuwa anazichunga sana, ya kwamba alikuwa anapigana vita na wanyama ili hao kodoo wakaweze kuishi. Alikuwa anapigana na wanyama, anawapiga na mawe ili akaweza kuangalia kuchunga kodoo wake, yani kodoo wa baba yake. Sasa kwa sababu Daudi alikuwa mwaminifu, Mungu akaona ya kwamba Daudi umekuwa mwaminifu na tule tukodoo twa baba yako. Sasa nimeona wewe ni mwaminifu na ninaweza kukupatia kodoo zangu ambazo abani nchi yote. Akapatiwa awe mfalme wa kuangalia Waisraeli, kwa sababu alikuwa mwaminifu katika kwao nyumbani na tule tukodoo alipatiwa. Akapatiwa sasa kibali kingine, akaongezewa mamlaka, akapanda ngazi. Mungu akampandiza ngazi nyingine. Sasa utakuwa ukiangalia kodoo wa baba yako, sasa utakuwa mfalme. Akatoka katika mchungaji, akawa mchungaji wa kodoo, akawa mchungaji wa taifa la Israeli, akawa mfalme kwa sababu ya kuwa mwaminifu. Wacheni tuwe waaminifu katika kile kidogo tuko nayo, na ili maisha inayokuja Mungu atakuja kukubariki na hata kukuinua. Lakini ikiwa hautakuwa mwaminifu na kile kidogo umepatiwa, basi utahukumiwa na kutupwa kule nje kwenye kusaga meno na kilio, kwa sababu haukuwa mwaminifu na kidogo ulipatiwa. Ulienda na ukazika, ulienda na ukaanza kufanya mambo yako, ukasahau kwamba ulikuwa umepatiwa talanta ili ukaanza kuleta faida katika ufalme wake Mungu. Angalieni, iweni waaminifu wapendwa. Hapa kuna mtu hapa alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu naye alikuwa ni mwaminifu na njia zake Mungu. Mungu alimwangalia na akaona Abrahamu. Abrahamu, umekuwa mwaminifu. Mungu alipomwambia toa mtoto wako aliye wa kipekee, mtoto wake toa huyo kijana wako ambaye tu ni wa kipekee, nitolee kama dhabihu. Abrahamu ni kujaribiwa, alijaribiwa kama ni mwaminifu. Ile talanta amepatiwa ya mtoto mmoja, sasa anaambiwa apatie Mungu aifanyise kazi kwa njia ya kujitoa mbele za Mungu kama dhahabu, dhabihu. Sasa Abrahamu akapatikana kuwa mwaminifu, akaenda na mtoto wake na akaenda kumpelekea Mungu kama dhabihu. Lakini alipoinua kisu yake kuchoma ule mtoto, kumtolea dhabihu mbele za Bwana kama dhabihu mbele za Mungu, Abrahamu akasikia sauti. Mungu akamwambia, mimi ndiye Mungu Mungu wa baba zako, mimi ndiye Mungu muumba mbingu na dunia. Nimekuona ukiwa mwaminifu, wacha kuua mtoto. Angalia nyuma, kuna kodoo, na pale ndipo ambapo kwa sababu ya kuwa mwaminifu na mtoto mmoja, Mungu akaambia Abrahamu, nitakupatia watoto wengi kabisa ambao watakuwa kama nyota. Angalia juu. Nini naona? Naona nyota. Basi maana ulikuwa mwaminifu na mtoto wako mmoja, ya kwamba ulijitolea na ukanipa huyo mtoto. Sasa mimi nitakupatia
watoto kama nyota hawa ambao unaona kule juu. Hawa na Abrahamu akawa baba wa mataifa. Sio baba tu wa nyumba yake, baba wa mataifa. Na akawa baba wa wana wa baba wa watoto wengi. Akawa baba wa watoto wengi sana. Baba wa vijana wengi, baba wa sichana wengi, baba wa watoto wengi. Maana alikuwa amejaribiwa na akaonekana amekuwa mwaminifu na kile kidogo ambacho alikuwa amepatiwa. Na hapo ndipo neno likafulfill, neno likatimia ambalo alikuwa limesema. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu na hawa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingine nitakuweka juu ya mengi. Ikia katika furaha ya Bwana wako. Hebu sikieni. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Kuna malipo utakapokuwa mwaminifu. Ulinde mwili wako, ulinde ulimi wako, ulinde maisha yako umepatiwa, uwe mwaminifu na Mungu, usije ukatoka njia za Mungu. Uwe unaabudu Mungu, umuope Mungu, umutumikie Mungu. Kuna faida kubwa sana katika hayo, maana Mungu atakupeleka darasa lingine na atakuongezea kwa sababu ya vile umekuwa mwaminifu. Angalieni ndugu wapendwa, ulikuwa na huyu Joseph, ulikuwa na ule Joseph ambaye alikuwa bado katika kule kwa mfalme. Na Joseph alikuwa anatumikia kule Misri. Aliporuzwa Misri, Yusufu alipouzwa kule Misri, akawa mwaminifu katika mikono ya wale walikuwa wamemwajiri. Uaminifu wa Yusufu ulimletea baraka, maana alikuwa anafanya kazi vizuri sana, na alikuwa mtu ambaye anaaminiwa hata nyumba. Akaaminiwa hata vitu za mfalme, kuangalia vitu za mfalme, maana alikuwa ameaminika. Na tunaona mwisho wake, maana alikuwa mwaminifu vile ambavyo Mungu alimfanya. Mungu alimfanya awe mfalme. Yusufu akabarikiwa kwa sababu alikuwa mwaminifu na ile kazi alikuwa amepatiwa kule. Iwe ni waaminifu hata katika kazi mnazofanya. Ikiwa hawezi kuwa mwaminifu na kazi ambayo unafanya, unapatiwa kibarua, unapatiwa kazi ya kulima, lakini wewe sio mwaminifu, unazikazika kama ni viazi, unakatakata na unazika kule chini, unazikazika nyasi unazika kule chini, unakosa kuwa mwaminifu na kibarua ambao umepatiwa. Wewe tu unamaliza, lakini kumbe umezika vitu kule ndani. Kumbe umezika nyasi, haujapalilia vizuri. Wewe sio mwaminifu. Sasa kwa sababu uko mwaminifu, Mungu hawezi kukubariki hata na shamba yako. Lakini ukiwa mwaminifu na ile kibarua uko nayo, ile kazi imepatiwa, kama ni mahindi umeambiwa upalilie, palilia mahindi kama ni yako. Palilia mahindi kama ni yako. Kama ni kulimia viazi, limia viazi kama ni zako. Kuwa mwaminifu. Na utakapo kuwa mwaminifu, Mungu atakubariki na atakupatia shamba yako wewe mwenyewe. Mungu atakuongeza. Hivyo ndivyo Mungu alivyo katika kila kitu unachofanya. Kuwa mwaminifu. Wacha kuwa na uongo. Wacha kudanganya. Usiibie mtu mwingine. Usiibie bosi wako. Umeajiriwa kwa duka, lakini wewe sio mwaminifu, unaibia mtu wa duka. Mungu hawezi kukubariki na duka yako, maana haukuwa mwaminifu hata na duka ya kuajiriwa. Sasa atakuaminia namna gani na duka yako? Iwe ni waaminifu. Neno linasema kwamba pale katika kitabu ambacho cha Luka 16:10 ya kwamba wewe ikiwa huwezi kuwa mwaminifu na kile kidogo umepatiwa,
hawezi kuwa mwaminifu hata na kile na zile vitu kubwa ambazo utapatiwa. Ikiwa hawezi kuwa mwaminifu na shilingi moja, utaweza kuwa mwaminifu na 1000? Ikiwa haukuwa mwaminifu na 1000, utaweza kuwa mwaminifu na 1,000,000? Hauwezi. Na hiyo ndio ndivyo Mungu huwa anakufikiria baraka zako. Maana ukipatiwa hauko mwaminifu, bali utajiwa nazo, ni kukunywa tu, utakunywa na anasa za dunia, raha za dunia. Sasa utaishi katika hiyo maisha na utatupwa motoni kwa sababu ulikosa kuwa mwaminifu. Hebu tusome, tusikie neno Luka 16. Luka 16 10. Neno la Mungu linasema hivi, hebu sikia. Aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Sikia. Na aliye kuwa dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Hebu sikia. Yeye ambaye aliye mwaminifu katika kitu kidogo huwa mwaminifu hata katika kitu kubwa. Ukiwa mwaminifu katika kitu kidogo, hata ukiwa na kitu kubwa utakuwa mwaminifu. Ni kama mtu ambaye huwa anasema, Mungu nipatie pesa mingi, hata ukinipatia pesa mingi nitakuwa mwaminifu. Wewe ni mkora, wewe ni mwizi. Hata ukiwa tajiri bado utakuwa mkora na mwizi. Hautakuwa mwaminifu. Mtu akikosa kukusaidia na ako na kitu kidogo, lakini akose kukusaidia, huyo mtu anaongea uongo. Wakati anakuambia ate nitakusaidia nikipata mali mingi, nitakusaidia nikipata pesa mingi, saa hii niko na 100, lakini nikipata 1,000 nitakusaidia. Saa hii niko na 1,000, lakini nikipata 1,000,000 nitakusaidia. Huyo ni mkora. Huyo ni muongo. Huyo ni mulaghai. Hebu sikia. Maana neno linasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana, hata atakuwa mwaminifu katika lile kubwa amepatiwa. Ikiwa uko mwaminifu na kile kidogo, hata ukiwa na kubwa utakuwa mwaminifu. Lakini ikiwa hauwezi kuwa mwaminifu na kile kidogo uko nacho, hata pesa kidogo ambayo uko nayo hautoi fuku la 10. Hautoi fuku la 10 na kile kidogo uko nacho, unasema Mungu kinibariki na pesa mingi, hata nitakuwa mwaminifu, nitatoa fuku la 10. Wewe ni muongo. Wewe ni mwizi wa zaka za Bwana, unaibia, unaiba katika nyumba ya Bwana. Wewe ni mkora aboni wa fungu la 10. Ikiwa hauwezi kupeana ukiwa na 10, hauwezi kutoa ukiwa na 10, hauwezi kutoa sadaka yako ukiwa na 10, hauwezi kutoa hata ukiwa na 1,000. Maana aliye mwaminifu na lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Ndio hiyo ya kwamba kama ulikuwa mwaminifu na kidogo, hata ukiwa na kikubwa utaaminia. Hauhitaji kuwa na kubwa uwe mwaminifu. Kuaminika inafaa uwe tu na kitu kidogo ili uaminike. Lakini ikiwa hauwezi kuwa mwaminifu na kitu kidogo, na je ukiwa na kitu mingi hautakuwa pia? Hivyo ndivyo neno linatuambia. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia. Lakini ukiwa mwaminifu, Mungu hapo ndipo atakapo kuinua. Ukikuwa mwaminifu katika kila kitu umepatiwa, maisha umepatiwa, uaminike na neno la Mungu. Aminika katika maombi yako, uaminike. Aminika katika njia zako. Njia zako ziwe za mwangaza. Ondoa giza katika njia zako. Njia zako ziwe safi, ziwe takatifu. Uaminike. Hapo ndipo Mungu atakubariki na kukuongezea.
Na vivyo hivyo ndivyo Mungu huwa anaongeza Mungu mtu na huwa mtu anabarikiwa. Mungu huwa anakupromote. Mungu huwa anakuleta kazi nyingine na anakuongezea maana umekuwa mwaminifu katika kile kidogo ambao ulipatiwa na sasa atakupatia mingi. Ni kama mtu ambaye amepatiwa kazi na hiyo kazi unapoanza hiyo kazi ukiingia kwa kampuni huwa unapatiwa kazi na hiyo kazi unapatiwa unaweza kupatiwa kazi kwanza ya hali ya chini unapatiwa kazi ya chini sana ya kufanya kazi kule ama kubeba vitu unapatiwa kazi ya kubeba vitu alafu unaambiwa lakini ukiwa mwaminifu nitakuongeza madaraka sasa ukiwa mwaminifu katika hiyo kampuni katika hiyo kazi utaongezewa madaraka na Mungu atakupandisha na utakuwa maybe manager utakuwa wewe ndiye unaangalia kule na utarushwa katika ofisi nyingine hivyo ndivyo utakatifu na uhaki hivyo ndivyo ambavyo mtu ambaye anazaa matunda mema mtu mnyenyekevu hivyo ndivyo mtu ambaye anatii Mungu anaamini Mungu anagojea Mungu hivyo ndivyo huyo mtu atakavyo ainuliwa Mungu anainua masikini Mungu anainua na anakuleta juu kwa sababu ulikuwa mwaminifu katika kazi yake katika neno lake ulitii ulimtumikia Bwana haleluya hivyo ndivyo Mungu anatuambia siku ya leo wakati ambapo utakuwa mwaminifu Mungu atakubariki sana na hautakosa na ndio neno linasema na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine nani atakaye wapea iliyo yenu wenyewe sikieni na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine ni nani atakaye wapa iliyo yenu wenyewe ati hauwezi kuwa mwaminifu na mali ya mtu unapatiwa kitu ya mtu muangalie uangalie lakini unakosa kuwa mwaminifu unapatiwa baisikeli uangalie baisikeli ya mtu lakini unakosa kuwa mwaminifu Mungu anauliza ni nani atakaye mpa iliyo yenu wenyewe utapatiwa yako mwenyewe namna gani ikiwa ya wengine ya mtu mwingine haukuweza kuangalia haukuweza kulinda ndio hiyo ya kwamba unapatiwa hiyo ni kazi umepatiwa ni vitu umepatiwa ni jembe umepatiwa jembe ya mtu umepatiwa lakini wewe sio mwaminifu na hiyo jembe hauituzi ikirudi inarudi ikiwa imekatika na ikiwa na magesa sasa nani atakuaminia na yako hivyo ndivyo Mungu anauliza nani atakuaminia na yako nani atakupatia wewe iliyo yako ndio maana wengi hawajapatiwa kwa sababu hata sio waaminifu na ile ya watu wengine ni kama mtu anapatiwa gari anakosa kuwa mwaminifu na ile gari ambayo wamepatiwa Mungu anauliza nani atakuamini na gari yako? Nani atakuamini na gari yako? Akupatie gari yako ikiwa wewe mwenyewe sio mwaminifu na ile gari ambayo umeajiriwa nayo, gari ambayo ni ya mkubwa wako. Unaiongeza viziki, unaiongeza mawe. Hauiangalii. Hata hauioshi. Neno linauliza ni kama hamkuwa neno linauliza basi kama na ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu nani atakaye wapa mali yenu hivyo ndivyo Mungu anauliza kwa sababu Mungu anataka tuwe waaminifu na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine ni nani atakaye wapa iliyo yenu wenyewe hiyo ndio siri hiyo ndio siri ya kupewa na Mungu hiyo ndio siri ya kubarikiwa na Mungu hiyo ndio siri ya kuinuliwa iweni waaminifu katika matendo yenu iweni watakatifu muogopeni Mungu na mutafute Mungu iweni waaminifu katika mwili umepatiwa usije huo mwili wako unautumia katika njia mbaya mdomo wako
Maisha yako unaitumia vibaya na raha za dunia. Wewe hauko mwaminifu na hiyo maisha umepatiwa. Hawezi kubarikiwa, hawezi kuinuliwa, hawezi kuokolewa. Na mwisho utakuja kupatiana siku ya hukumu. Maana haukuwa na faida. Mungu anahitaji mazao. Mungu anahitaji tuwe na mazao, tutoe mazao mazuri ambayo inampendeza Mungu, ambayo inamuinua Mungu. Iweni waaminifu na kile chochote mtapatiwa. Ikiwa mtu amekuambia siri, kuwa mwaminifu na hiyo siri. Ikiwa mtu amekuambia jambo, kuwa mwaminifu na hiyo jambo umeambiwa. Usiambiwe uende kuambia watu wengi, uende ukiambia watu. Wewe sio mwaminifu, hautapatiwa tena. Iweni waaminifu. Ikiwa Mungu anakuonesha jambo, anakuonesha jambo na anakuambia enda, na unaaminika. Ikiwa uko mwaminifu na kile Mungu anakuonesha, Mungu atakupatia zingine. Mungu atakuongoza, atakufunulia mambo mengi mengi, maana umekuwa mwaminifu. Na ile ujumbe ya kwanza, ikiwa umekuwa mwaminifu, umetumwa na Mungu na umeenda, na umekuwa mwaminifu na mahali ulitumwa, basi Mungu ataendelea na kukupandiza kikazi, na atakutuma hata kule kwa mataifa. Lakini ikiwa hauko mwaminifu, hawezi kutumwa kwa kijiji, hawezi kutumwa kwa kijiji, hawezi kutumwa hata kwa hapo nyuma ya nyumba. Mungu atakutuma namna gani katika mataifa kama hauko mwaminifu? Katika kijiji, katika yule ambaye yuko karibu na wewe, kazi kidogo tu ndio tunapatiwa, ili Mungu akaweze kutupatia kazi kubwa. Lakini unakosa, unaanguka mtihani ya kuwa mwaminifu na kufanya hiyo kazi. Ndugu yangu, Mungu anataka matunda mema. Anataka mti ambao uko na matunda. Nikakwambia, ukiwa mkulima unataka hawa ng'ombe wazaane. Ikiwa mkulima, ukiwa mfugaji wa wanyama, unataka kama ni hizo mbuzi zizaane. Ikiwa mkulima unataka hiyo mahindi ulipanda, unataka izae. Na ikikosa kuzaa, utaichoma, utaikata-kata, hata kama niyo mti, utaikata. Haiwezi kula fertilizer bure, ikule maji bure, itumie bure, utaikata. Hivyo ndivyo Mungu atakavyokata watu. Maana hamuna faida katika ufalme wake Mungu. Hauna utakatifu, hauna uhaki. Ulikosa kuangalia wokovu wako. Wokovu wako una matunda mema? Hauna imani? Hebu sikieni katika kitabu cha Luka, Luka 13. Hebu tusikie vile neno linasema. Luka 13 tunaweza anza pale 6. Neno linasema hivi. Akanena na mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Sikia, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amepanda miti ya matunda. Na katika ile mizabibu, ile miti, kulikuwa na mti mmoja ambao ulikuwa mahali pale. Alienda akitafuta matunda juu yake hakupata. Akamwambia yule mtunzaji wa shamba lake la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikatafuta matunda ya juu ya mti huu, lakini sikupata kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Hebu sikia. Akasema, miaka tatu nimekuja nikitafuta matunda. Miaka tatu nimekuja nikitafuta matunda katika huu mti, lakini huu mti una matunda, nataka tuikate sasa. Akamwambia, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu, nisipate kitu. Ukate, bona unakula inchi, bona unatumia mchanga, unatumia fertilizer, unatumia kazi na nguvu yako, bona unatumia pesa zako bure. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata ni upalilie, ni utilie maji samadi,
na ukizaa matunda baadaye ni vyema. Ra, lakini usipozaa ndipo ukate. Isikia. Yule mfanyikazi akalilia yule mkubwa wake, akamwambia, "Mkubwa, nipatie mwaka huu tu. Nipatie mwaka huu. Ya kwamba nipalilie, nipatie maji, niulimie, nipande niweke fertilizer. Ukikosa kuwa na matunda mwaka huu, sasa utakuja kukata na kuchoma." Mungu anahitaji matunda juu ya maisha yako. Mungu anahitaji matunda juu ya uokovu wako. Amekuwa akikuja akiangalia matunda, hakuti matunda. Mwaka umeisha, ni mwaka mwingine, umesikia injili lakini hakuna matunda. Mungu anakuja tu akiangalia matunda, anakosa matunda, haujabadilika. Bado unaendelea na kunywa pombe, bado unaendelea na anasa, bado unaendelea na bangi, bado unaendelea na uovu, na fitina. Bado unaendelea na kiburi ya dunia. Bado haujaokoka. Wengine umeokoka lakini hauna matunda, haujabadilika. Umepatiwa kazi lakini hauifanyi hiyo kazi. Umepatiwa talanta lakini haufanyi, haina faida, haina matunda. Mwaka mmoja, miaka mbili, miaka tatu, hakuna. Siku inakuja wakati yule mkubwa atakaporudi, anakuja. Ikisha hiyo mwaka mmoja, hiyo wakati umepatiwa, anakuja kukata mti na kuichoma. Maana haikuwa na matunda. Na kila mti ambao haitoi matunda mema, haizai matunda mema, hiyo mti lazima ikatwe na irushwe motoni. Watu wa Mungu, mnahitajika muwe na matunda. Mnahitajika muzae matunda ya upendo. Matunda ya upendo, matunda ya ukarimu, matunda ambayo ni ya kusamehe, matunda ya uaminifu, matunda ya kutii, matunda ya kuogopa Mungu, matunda ya kuwa na kiasi. Unahitajika uwe na matunda mema, maana kama una matunda utakuja kukatwa na kutiwa motoni. Haya, hebu sikia vile neno linasema. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Mathayo 7:19. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Wewe ni mti ama hautoi matunda mazuri, utakatwa na kutupwa motoni. Hivyo ndivyo nara Mungu anatuambia. Na sasa Mungu anatuambia ya kwamba wakati umefika na wakati umekaribia, wakati wa mavuno ya mwisho umekaribia. Mungu anakuja kuvuna. Ulichopanda utavuna. Mungu anakuja kuvuna, kuangalia kama kuna matunda mema, kama kuna kitu mzuri, uko na faida gani ambao ulitumwa duniani? Kwa nini ulizaliwa? Ni faida gani? Ni kitu gani umefanyia Mungu? Ni faida gani? Unajengea Mungu nini? Ama ni mjengo gani? Unajengea Mungu? Ni kazi gani? Neno linatuambia vizuri. Hata mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na ukatupwa motoni. Ndivyo anatuambia. Ili tukaweze kumjua Mungu na tukaweze kurudi katika mazao, kutoa mazao mazuri, yani tuzae matunda mazuri. Na hapo ndipo Yohana akaja na akasema ya kwamba, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hapo ndipo akawaambia ya kwamba, zaeni matunda yanayoandamana na kutubu. Wakati mulitubu, je, mulizaa matunda? Wakati muliokoka, je, mulizaa matunda gani? Ni matunda gani ambayo mulizaa wakati mulitubu?
Je, mliachana na kutembea uchi? Mliachana na kutembea katika uovu? Uliachana na uongo? Uliachana na dunia? Ulipotubu ni matunda gani ambayo ulitoa? Ni matunda gani ambayo ulizaa? Matunda yanayoandamana na kutubu. Matunda ya utakatifu. Matunda ya uhaki. Matunda ambayo ni ya ukarimu. Matunda ya upendo. Je, ndani yako kuna matunda ya upendo? Hakuna matunda ya upendo. Kila mti ambao hauna matunda ya upendo utachomwa. Utakatwa na kuchomwa, maana hauna matunda ya upendo. Ndugu yangu, kaka yangu, matunda haya ni gani? Neno linatuambia kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, ni furaha, ni amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Uaminifu ni tunda. Upole, upole, kiasi. Haya ndio matunda ambayo Mungu anataka uwe nayo. Uwe na uaminifu, matunda ya uaminifu. Uwe na furaha, uwe na amani, uwe na uvumilivu. Umpaje Mungu. Uwe na utu wema. Uwe na upendo ndani yako. Uwe na upole, uwe na kiasi. Uwe unatii Mungu katika mambo yako yote. Na ili Mungu akakubariki. Lakini ukiwa hauna matunda mazuri, maana kila mti ambao hautoi matunda mema, huo mti utakatwa na kutupwa motoni. Na sasa Mungu anatuambia tuwe watu wa kutoa matunda mema, yani watu wa kuzaa matunda mema. Lakini matunda baya ndio hii. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, urafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo Paulo akawaambia ya kwamba mti mbaya ambao hauna faida, matunda ndio hii ambao huyo mti unatoa. Unatoa matunda mabaya. Huo mti unazaa faida baya, unapea hasara. Hii ni matunda baya ambao itafanya wengi wasikuje kuingia katika ufalme wa mbinguni, maana matunda yao sio mazuri. Mungu anataka tuzae matunda mema ambayo ni matunda imetokana na kutubu. Matunda imetokana na kutubu. Matunda imetokana na unyenyekevu. Lakini sio matunda haya, maana haya matunda itafanya usiingie katika ufalme wa mbinguni. Anatuambia haya ndio matendo mabaya ya mwili. Mwili ni kama mti. Mwili unatoa matunda mabaya, na ukitoa matunda mabaya utakatwa na kutiwa motoni. Matunda ya mwili ndio hii: usherati, usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, kufanya uchawi, uadui, kufanya ugomvi, ugomvi, wivu, hata wizi, hasira, hasira, fitina ni matunda mabaya, faraka na uzushi ni matunda mabaya, ulevi ni matunda mabaya, urafi, urafi wa pesa, urafi wa chakula, na mambo mengine kama hiyo yote ya mwili. Ikiwa unafanya mambo kama hayo, ujue wewe ndio hiyo mti ambayo haitoi matunda mazuri. Wewe ndio huyo mtu ambaye amepatiwa talanta lakini hajazaa kitu chema, hataongezeka. Sasa huyo mtu atashikwa na kutupwa kule kwa giza kuu sana, mahali kuna kulia na kusaga meno. Na ikiwa mti hautoi matunda mema, huo mti utakatwa na kutupwa motoni. Huo mti utakatwa na kutupwa motoni. Nanyi vile vile iwe ni watu wa kuzaa matunda ambayo imeabatana na kutubu na utakatifu.
ili mukaweze kuokolewa. Maana Mungu atakokoa wale wote ambao ni waaminifu. Mungu anaangalia dunia hii, anaangalia watu waaminifu, anaangalia watu wanaotii Mungu, hao ndio watakaookolewa. Kama vile kulivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo kuliko wakati wa leo. Nuhu aliokolewa maana alikuwa mwaminifu. Aliaminika na kile alipatiwa na Mungu, alipatiwa onyo na akakuwa mwaminifu na akatii. Akafanya yaliyo sawa machoni pa Bwana. Basi ni wakati wa Nuhu, ikiwa yeye sio mwaminifu, utakatwa na kuchomwa. Utaangamia ukiwa sio mwaminifu, ukiwa hautii, ukiwa hauogopi Mungu, utaangamia. Maana ni dunia na ni wakati wa hatari, wakati ambapo hukumu ya Mungu inapiga dunia na taifa hata letu. Ni wakati wa hukumu, ni wakati wa kuwa waaminifu, ni wakati wa kuogopa Mungu, ni wakati wa kumrudia Mungu. Maana anataka tuwe na matunda mema, na ili mkaweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Hiyo ndio ufalme wa mbinguni. Haukuumbwa bure, haukuitwa bure, hauko katika dunia hii bure. Uko na kitu ambao unafaa ufanyie Mungu nyakati hizi za leo. Uko na kitu unafaa kumtumikia, unafaa utoe faida mbele za Mungu. Mwili yako lazima iwe na faida mbele za Mungu. Imeabudu Mungu na njia gani? Umetukuza Mungu na njia gani? Ama ni raha zako mwenyewe unatumikia? Unatumikia tumbo yako, ama unatumikia furaha na tamaa na raha za dunia, ama unatumikia Mungu? Maisha yako inapaswa iwe na faida ya kumtumikia Mungu, ili ukaweza kulipwa na kuingia katika furaha ya milele na milele. Wacha tushukuru na tuombe. Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu, tunakuja mbele zako Jehova, wewe Mungu uheshimi na milele, tukisema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Sasa Jehova Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu na uliye mtakatifu, twanyenyekea mbele zako Jehova, tukikuabudu na kukuinua na kukutukuza. Ni asante katika jina la Yesu kwa sababu ya neno hilo. Baba, kuna watu wako ambao walipatiwa talanta, wakabatiwa wokovu, lakini wakazika, wakaudalia. Baba, ninaomba ukaweze kuzichibua na kuzingoa katika jina la Yesu. Fufua watu wako waliolala, watu wako waliorudi nyuma, wakaanguka, wakarudi katika uongo. Baba, wafungue, wafungue macho, wafungue minyororo katika jina la Yesu. Waliofungwa na minyororo ya ulevi, minyororo ya uasherati, minyororo ya bangi, minyororo ya boni ya sigara, minyororo na kiu, kiu ya dunia hii, kiu ya kutamaza mwili, kiu ambayo ni baya. Baba, ninaikemea katika jina la Yesu. Ninaomba Baba ufungue watu wako na ukaweze kuwatakasa katika jina la Yesu. Jehova Mungu wa majeshi, ninakumbuka wanaume, nakumbuka watoto, wanaume hata wa vijana. Baba, wote wamepotea, wakaingia kwa ulevi, wakaingia kwa madawa, wengine wakaingia kwa mambo mabaya. Baba, ninawafungulisha katika jina la Yesu. Ninaomba ufungue watu wako, wafungue vipawa zilizofungwa na zifungulisha, talanta zilizofungwa na fungulisha, huduma zilizofungwa na fungulisha katika jina la Yesu. Nikiomba Baba ufufue watu wako kwa utukufu wa jina la Yesu, maana wewe ni Mungu na umetukuka Jehova, na hakuna mwingine kama wewe. Baba mwenye nguvu na utukufu, tunakuabudu, tunakuinua. Kama kuna wagonjwa, kuna mtu mgonjwa, Baba, natangaza uponyaji. Walio wasikii vizuri, hawana nguvu hata ya imani, hawana nguvu hata ya kiroho, natangaza nguvu mpya katika jina la Yesu. Neema ya maombi, neema ya utumishi, neema ya kutumikia katika jina la Yesu. Ni asante Jehova, pokea sifa na utukufu. Jina lako litukuzwe milele daima katika jina la Yesu. Tunaomba na tunaamini. Amina, amina. Mungu na akubariki. Neema yake Mungu iwe pamoja na wewe. Na Mungu akupe nguvu, Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Wacha tufanyie Mungu kazi. Wakati ambapo kuna mchana,
Maana giza linakuja wakati ambapo hautaweza kufanya kazi. Hiyo talanta umepatiwa, hiyo kipao umepatiwa, hiyo ni kama mbegu, na hiyo ndio itakufanya ufanikiwe katika maisha yako na katika kitu maisha itakayokuja katika jina la Yesu. Get the end time writings of Apostle Simon Gishinga, a humble end time messenger with an apostolic wisdom of the word of God and end times revelations, preparing the bride of Christ for the second coming of the Lord Jesus Christ in complete holiness and righteousness. Go to Play Store Android application and search Apostle Simon Gishinga. Click and download the application. All messages are offline once you download them. Receive back the ancient word of God, reviving the saints for the kingdom of God by inspired living word of God. Search Apostle Simon Gishinga on Play Store application.